Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu. Sisi kama baraza, sehemu kubwa tumekuwa tukihangaikia au tukishughulikia usimamizi na uhifadhi mara nyingi sana katika bara, kwa maana ya nchi kavu na maziwa yetu yanayotuzunguka. Lakini unapokuja kwenye ukanda wa bahari, ule ubobevu au uelewa kuhusiana na hifadhi ya rasilimali na utunzaji wa mazingira kwenye maeneo ya bahari ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo hii workshop imetufungua macho zaidi kujua ikielekea kwa kiwango gani ambapo sisi kama nchi tunapaswa vile vile kufaidika na uchumi wa kijani, lakini vile vile na kuelewa mazingira kwa upana wake. Sehemu kubwa ya bahari yetu ukiangalia, tuna rasilimali nyingi ambazo usimamizi wake kimazingira, lakini vile vile hata kufaidika na hizo rasilimali ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo kwa hii workshop imetusaidia sana kufungua macho, na kama alivyokwisha zungumza mheshimiwa waziri kwamba itatusaidia vile vile hata katika kushauri utunzi wa sera, lakini vile vile kujenga mikakati mbalimbali ambayo ni endelevu, kuona jinsi gani ambavyo sisi kama taifa tunafaidika na uchumi wa bahari, lakini na mazingira ya bahari yanatunzwa. Okay, tusiye tukaharibu hizo rasilimali kwa ajili ya sisi wenyewe na vizazi vijavyo. Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu.